Wakati serikali ikitoa wito kwa shule zote hapa nchini kuhakikisha zinaachana na matumizi ya kuni na badala yake kuhamia kwenye matumizi ya nishati safi ya kupikia, wanafunzi wa shule ya sekondari ya Masawi wilayani Kondoa mkoani Dodoma wanakwenda kunufaika na huduma safi ya kupikia baada ya kuahidiwa na mdau ya shule ya sekondari ya Masawi, ambapo wanafunzi hao wanafikisha kilio chao katika risala yao. Kutokuwepo uzio kuzunguka shule, ukosefu wa jiko, hali inayopelekea matumizi makubwa ya kuni ambayo ni gharama kubwa, ukosefu wa bora la chakula, kutokamilishwa kwa maabara mbili za biology na physics, upungufu wa vifaa vya michezo kama vile jezi, viatu, filimbi na kadi. Ndugu mgeni rasmi, ni imani yetu kuwa baada ya kusema changamoto hizo utaweza kuona namna ya kusaidia kutatua changamoto hizo. Saidi Omari Mnyeke ni mdau wa maendeleo kutoka taasisi ya Udugu Foundation. Anawaahidi wanafunzi wa shule hiyo kwenda kunufaika na huduma hiyo ya nishati safi ya kupikia. Kama tulivyoanza kushirikiana kwa pamoja na kushikana bega kwa bega kuhakikisha kwamba tunatatua changamoto mbalimbali, na hizi changamoto ni lazima tujipange. Mimi mgeni rasmi sina uwezo wa kuzitatua zote. Ninaweza kujitolea pale ninapoweza, lakini zingine pia tushiriki kwa pamoja. Tushiriki kwa pamoja kuhakikisha kwamba aidha tunazipunguza au tunaziondosha kabisa. Mimi nilitoa ahadi katika changamoto hizo zilizotajwa. Nilitoa ahadi ya kushughulikia mbili kati ya hizo. Moja ni vifaa vya walimu, imetajwa hapa, lakini nyingine ni miundombinu. Jamani, hebu makofi basi. Vifaa vya walimu vyote amesema atavishughulikia. Ongeza vigelegele kina mama. Vifaa ambavyo vilikuwa vimeandikwa ni meza za walimu pamoja na viti, lakini pia kule jikoni wana changamoto. Kuna changamoto ya namna ya kuandaa chakula, wapate jiko zuri ambalo linaweza likapunguza kutumia kuni nyingi na pengine kuchafua mazingira kwa kuwa na moshi mwingi shuleni. Hivi viwili mimi nitavishughulikia. Katika kusisitiza swala la elimu kwa vijana hao, hapa anasema kwa sababu haya ndiyo maisha. Wanasema the roots of education are bitter but the fruit is sweet. Mizizi ya elimu, yani mizizi ya elimu ni hivyo: wanafunzi wanasoma, wanaamka asubuhi, wanakuja shuleni, wanakaa, wanasikiliza walimu, wanajitahidi, wanatenga muda, wanarudia masomo yao. Hii jitihada yote inaumiza kidogo, ni chungu, lakini wakimaliza wakafika kwenye viwango vya kuelewa fani zile mbalimbali ambazo wamezisoma, wakianza kuyafurahia yale matunda, basi matunda yale yanakuwa ni matamu sana. Mimi mwenyewe nilikuwa mwanafunzi mwenzenu na ninakumbuka historia yangu ya kusoma ilikuwa ngumu, na ndivyo ilivyo elimu. Elimu ni kitu kikubwa sana. Elimu ndio inayotuwezesha sisi tuweze kuishi hapa duniani maisha mazuri. Bila kuwa na elimu huwezi kulima vizuri, huwezi kufanya biashara vizuri. Elimu ndio msingi wa maisha yetu. Kwa hivyo elimu ni routine, yani inachukua muda, na lazima tuhakikishe kwamba tunavumilia mpaka tunafika mwisho. Na mmoja wa viongozi wa shule hiyo anatoa wito kwa wazazi kuhakikisha wanasaidiana na serikali katika kuhakikisha watoto wanapata elimu iliyokuwa bora. Sisitiza sana wanafunzi wote wajitahidi katika masomo yao, na walimu wetu pia vile vile wakazane ile bidii walionayo. Kama tulivyoona hapa leo, wanafanya kazi nzuri sana. Haya maonyesho ya maabara hapa na nini yalikuwa kwa kweli ni kielelezo kizuri sana. Masawi oye! Oye! La pili, amesema kwamba ahadi yake ambaye huwa anaitekeleza kwa mara ya kwanza, ahadi aliyotekeleza
Kwa wale ambao watakaopata division 1 iko pale pale ya 500,000 kila moja. Jamani, makofi na vigelegele. 500,000. Nikiripoti toka wilayani Kondoa mkoani Dodoma, jina langu naitwa Mbwana Juma.